Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, ameweka jiwe la msingi mradi wa ujenzi na upanuzi wa kiwanja cha ndege Tabora na kuipongeza Wizara ya Ujenzi kwa kazi wanayoifanya katika mradi huo. Akizungumza Oktoba 9, 2024 mara baada ya kukagua na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Tabora, Dr. Mpango amezitaka wizara za ujenzi pamoja na wizara ya uchukuzi kushirikiana kikamilifu ili mradi huo ukamilike kwa wakati na thamani ya fedha ionekane. Hongereni sana kwa mradi hii mingi ambayo nimeiona ni mizuri, na hasa kwa ajili ya tukio hili walau la kuweka jiwe la msingi la jengo hili la abiria katika kiwanja cha ndege cha Tabora. Mradi mkubwa ambao tumeutamani siku nyingi ili kuwezesha mkoa wetu na nchi yetu kuwasiliana mkoa kwa mkoa, lakini na nchi jirani na hata nchi za mbali. Niwapongeze sana pia wakandarasi. Macho yangu yananionyesha kwamba tutapata kitu bora sana hapa Tabora. Kwa hiyo nawashukuru. Washukuru wote wanaohakikisha kwamba fedha za wananchi ambazo zinatumika kujenga miundombinu hii zinatumika vizuri kwa manufaa ya wenye mali ambao ni Watanzania. Napenda pia niwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Waendelee kuiweka nchi yetu katika sala na dua ili tuendelee kukaa kwa amani. Tunafanya ukarabati na upanuzi wa uwanja wa ndege, sehemu ya jengo la abiria ambapo tumesimama, sehemu ya maingilio ya barabara, sehemu ya kupaki barabara, lakini pia na uzio wa uwanja mzima, lakini pia tutajenga mitambo ya kuongozea ndege kwa maana ya control tower. Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwanja huu kwa historia yake ulianza kutumika miaka 1940 kabla ya uhuru, na umeendelea kufanya hivyo mpaka mwaka 61 ambapo jeshi likabidhiwa kuendesha uwanja huu. Lakini baada ya miaka ya 70 serikali ilianza kuendesha, na ilipofika mwaka 1999 Tanzania Airport Authority ilikabidhiwa uwanja huu kuanza kuendesha, na ndipo maboresho makubwa yameanza kufanyika. Tunapoongea hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais, jengo hili ambalo leo kupendeza utotokea jiwe la msingi linajengwa kwa thamani ya dola bilioni 24.6. Jengo litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria kwa wakati mmoja wasiopungua 120. Kwa hiyo tunaamini tukishakamilisha kila kitu, airport ya Tabora itaongeza sana ufanisi, itaongeza mapato, na dhamira yetu kwamba kwa wakandarasi walioko, kwa sababu kumekuwa na mtiririko mzuri wa hela, watakamilisha kwa muda. Awamu ya kwanza ilihusisha ujenzi upya wa barabara ya makimbilio, yani tunaziita runway, ambazo zilikamilika. Hii ndio inaitwa runway kuu au main runway, lakini kuna runway secondary, yani ya upili, ili kusaidiana na runway hii kutokana na usanifu wa eneo hili. Upepo huo unabadilika sana. Kwa hiyo kwa zile ndege ndogo zinaweza zikatumia hili eneo la makimbilio. Jengo hilo Mheshimiwa Makamu wa Rais, litakuwa lina sakafu ya chini, yani ground floor, lakini vile vile sakafu ya ghorofa la kwanza. Katika sakafu ya chini kutakuwa na maeneo ya maingilio pamoja na maeneo ya makampuni ya ndege yatakayokuwa yanaruhusu wananchi kuingia na kukaa kwenye maeneo ya mapumziko kabla ya kuenda kupanda ndege. Katika ghorofa ya kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia kutakuwa na maeneo ya ofisi, lakini vile vile kutakuwa na maeneo mengine ya kiutendaji katika uendeshaji wa hili jengo, ikiwemo na eneo la kutakuwa na control tower, yani jengo ambalo limeunganishwa na first floor kwa ajili ya kuongozea ndege. Vile vile Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutakuwa na ujenzi wa
maeneo ya maegesho, yani apron, lakini vile vile kutakuwa na eneo ya maingilio taxiway, pamoja na aeronautical ground lights zitawekwa kwenye hizi runway kwa ajili ya kuweka kuwezesha uwanja huu utumike kwa masaa 24. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi umefikia 72% kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.